Mwanafunzi wa darasa la tatu mwenye umri wa miaka 13 katika eneo la Shimberere, eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega. Anaishi kwa majonzi baada ya titi lake kukatwa kutokana na uvimbe ulianza ghafla na kumkosesha usingizi kwa muda, huku usahau kisheheni na kulazimu majirani wake kumkimbiza hospitalini. Kwani mamake ni akili tahira, huku babake akizamia katika kaburi la ulevi. Taswira unayopata unapozuru boma la Eno Kulumbasi na Evelyn Nekesa, wazaziwe Caroline Lumbasi, msichana aliyekatwa titi kutokana na uvimbe, ni ile ya uchochole. Wazazi hawa wanajaribu kutueleza jinsi binti yao alivyoanza kuugua, lakini wanalemewa kutokana na hali yao na kusaidiwa na shemeji yao Lydia Amayi. Huyu mtoto nilianza kumuona nikifikiria mtoto ananea matiti. Nikaanza kushindwa, mbona mtoto mdogo matiti yake inakuwa kubwa na wenzake wenye wako mbele matiti yao bata haijakuwa kubwa. Titi moja ni kubwa na ingine nayo ni ndogo. Na hii kubwa ilikuwa ngumu kama mawe. Tukafikiria ya kwamba pengine ni boil. Nikamwambia endekana tutafute mtu aweke mtoto dawa. Tulifanya hivyo tukajaribu lakini tukashindwa. Wakati tulishindwa nikamwambia mtoto aende. Awali walidhania kuwa uvimbe huo huenda umesababishwa na saratani ya matiti, lakini ripoti ya daktari ilionyesha sivyo. Ilifika mwezi wa 11 damu ikaanza kulipuka kwa hiyo matiti. Tukarudisha mtoto, wakampika mtoto x-ray matiti. Daktari walisema wakati alienda Malava akakatwa, akafanywa operation, infection ilianzia hapo ndio ilisababisha matiti kufura sana kufikia kiwango yenye ilikuwa ime. Lydia Amayi anaelezea kuwa ni kutokana na utu wake na majirani wengine ambao uliweza kumsaidia msichana huyo kupata matibabu. Kauli ambayo imetiwa mkazo na mwenyekiti wa muungano wa kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini Bwana Joel Getari, aliyetembelea familia hiyo kutathmini hali yao, kwani mzee wa boma amepotelea kwa mihadarati na mama wa boma ni mwenye akili tahira. Timu pia mnapokuwa katika shule, mwalimu ni mtu ambaye anastahili kuangalia watoto pia. Wewe unakuwa mzazi, mtoto anaweza kuwa na mzazi ambaye haoni mambo fulani. Lakini wewe kama mwalimu angalia watoto wako, angalia ni mtoto yupi aliye na shida gani ili mtoto huyo asaidiwe. Ni jambo la kusikitisha, hakuna mwalimu ambaye alishughulika na msichana, na hata sijui kama mpaka saa hii kuna mwalimu ambaye anajua ni lipi linaloendelea. Kwa hivyo kama walimu tuangalie watoto ambao Mungu ametupa ili tuwasaidie kabla hata ya mtu mwingine, kwa sababu tumepewa hilo jukumu ili kujitekeleza na tuwe msaada. Kitali kadhalika amesikitika kuwa matumizi ya mihadarati miongoni mwa wazazi kuna wafanya wengine wao kutekeleza majukumu yao ya kimsingi kwa familia na hata kusababisha wengine kuwa akili tahira. Kwamba vitu hivi huwafanya wazazi kutokuwa na akili timamu, kutokuangalia watoto. Mtoto anaweza hata kuugua katika nyumba na mzazi hana habari, kwa sababu kichwa chake hakifanyi kazi kwa njia ya kisawasawa. Amejikita katika mambo ya ulevi, anatumia dawa ambazo zinaharibu akili na kumfanya hata kile kichache anachokipata kukitumia kwa njia ambayo haifai. Yule ambaye angenunulia mtoto dawa pengine anaenda kununua pombe.